السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله leo nimekupata off guard. ما شاء الله na mimi nimewaona wote. ما شاء الله unawatakiaje waislamu. Waislamu wote nawatakia Eid njema na kisha tuwe na mazingatio katika yale ambayo kwamba tumetoka nyuma yetu na mbele tuhakikishe tuendeleze mwenendo ambao kwamba tumetoka nao. ما شاء الله na wale waliosalijana na leo wote tunawatakia Eid njema na pia tunawaambia kwamba tuwe pamoja waislamu tusiwe na ikhtilafu nyingi. ما شاء الله na itifikad Chifkadhi pia tunamwombea kuwa ajaribu au anawasiliana na maulama wote walioko katika nchi ya Kenya ndio wao wanatoa mwongozo ulio sawa. Mashallah na unahusiaje madada na wanawake? Madada zetu tunastahili kuhusia kwamba wabadilishe mienendo ile ambayo kwamba walioiacha baada ya kabla ya Ramadhani na wakaifuata wakaingia katika mwezi wa Ramadhani katika maadili mazuri basi waendelee kubadilika hivyo mpaka Ramadhani itakapokuja kila mwaka iwe ni hivyo. ما شاء الله خير ان شاء الله ما شاء الله